mtazamaji wa ASTV, leo tulifunze kidogo mathematics. Topic nitakayofundisha probability, ambayo hapa mimi nitakuwa form 4. Cha kwanza, lugha nitakazotumia ni mbili, Kiswahili na Kiingereza, ili kusudi uweze kuelewa. Tunaanza, what is probability? Probability is a branch of mathematics in which deals with study of an event which are expected to occur. Hii hapa hivi ni tawi la hesabu ndio ambao unaotumika kusoma vitu ambavyo kuna kuwepo kuna makisio mawili. Kwa mfano labda tuanze. Unaporusha coin hivi juu, coin ambayo tunaita shilingi, unaporusha hivi juu, kuna kuwepo kuna probability ya vitu viwili kutokea, either head or tail. Kwa mfano unapocheza mpira, pale kuna kuwepo kuna probability zitakazotokea. Labda unaweza mkashinda, mkatoka bila bila au mkashindwa. Kwa hiyo hapo hivi ni probability. Aya, unapofanya mtihani kuna kuwepo kuna probability mbili. Unaweza ukao umefaulu au umefeli. Hizo hapo zote probability. Kwa hiyo basi example zake. Cha kwanza tunaanza toss coin. Unaporusha hivi shilingi. Aya, playing football probability. Aya, examination na yenyewe ni probability. Cha kwanza tunaanza terms of probability. Term ambazo za probability tukazo zisoma ni mbili. Cha kwanza first tunaanza event. Second sample space. Tukianza what is event? Event tunasema is a set of outcomes of an experiment. Hapa hivi tunasema hivi ni ile event yako iliyotokea kipindi cha experiment yako uliyoifanya. Labda kwa mfano umefanya mtihani. Umetokea umefaulu. Kwa hiyo event yako umefaulu ndio tunaita event. Aya, tukija labda umecheza mpira, mkatokea labda umeshindwa. Kwa hiyo event yako umeshindwa. Aya, labda kwa mfano wamekupa list ya namba. Anakuambia katika hizi hapa namba, labda chagua namba shufwa ambazo tunaita even number. Chagua namba shufwa, amekupa labda 1, 2 mpaka 10. Chagua namba shufwa. Ambazo namba shufwa ambazo ndo zinaitwa even number ni namba ambazo zinazogawanyika kwa 2. Cha first utaanza kuna 2, kuna 4, kuna 6, kuna 8 na kuna 10. Hizo hapo hivi ndo tunasema ndo event zako. Haya, labda anakuambia tena odd number. Odd number is namba ambazo hazigawanyiki kwa 2 tu. Cha first utaanza labda 1, 3, 5, 7, 9. Hizo hapo hivi ndo tunazita odd number. Labda tena mfano tena mwingine anakuambia prime number. Prime number tunasema hapa namba tasa ambayo igawanyiki kwa namba yoyote isipokuwa kwa yenyewe na kwa moja. Labda kwa mfano hapo hivyo utaanzaje? Utaanza namba ya kwanza tunasema utaanza na 2, 3, 5 na kuja nyingine 7 ndio mwisho. Kwa hiyo hizo hapo ndio tunaita prime number. Labda amekupa hapo list ya namba anakuambia uchague. Kwa hiyo hizo hapo zote anazokuwa amespecify ndio tunaita event. Aya, tuje basi nyingine ambayo inaitwa sample space. Sample space tunasema hivi is a set of all outcomes of an experiment. Hii hapa tunamaanisha nini? Yaani yale makisio yako yote ambayo unaotarajia yatatokea, either umepass au umelose. Kwa hiyo yote haya hapo hivi ndio tunaita sample space. Ambazo sample space labda kwa mfano umerusha coin hivi juu. Ulivorusha vitu vyako vikatokea head na tail, kichwa au mwenge. Kwa hiyo hizo hapo vitu kija kusema kuwa sample zako space itakuwepo head, itakuwepo tail. Na hisi tumelewana. Labda kwa mfano umefanya mtihani, event zako ambazo ambao vitu vitakavyotokea pale hivi utafaulu au utafeli. Kwa hiyo sample zako space hapo hivi zitakuwa kuwa ni kufaulu na kufeli, zote zitakuwa sample space. Labda wamekupa list ya namba 1, 2 mpaka 10. Kwa hiyo sample zako space zote ni zile namba zote mpaka 1 mpaka 10. Aya, turudi tena kwenye, nikurudisha kidogo kwenye event. Event hapa hivi kuna kuwepo kuna idadi ya event ambayo tunaita number of event. Number of event hapa tunamaanisha kuwa vitu vyako vile zile event zako zilizotokea zipo ngapi. Labda kwa mfano kuna zile list ya namba amekupa utafuta event number. Kwa hiyo zile event number utazihesabu ziko ngapi, ndio tunasema number of event. Ndugu mtazamaji, ngoja nikukumbushe tena hapa kidogo katika number of event ili kuzijua, au number of sample space tukija huko mbele
ili kuzijua. Cha kwanza, katika data zetu zimegawanyika katika sehemu kuu mbili, kuna list data na kuna grouped data, ambazo hizi list data tunaweza kuziweka katika ungrouped data. Tukija katika grouped data, hizi hapo katika grouped data kupata number of sample space au number of event unazijumlisha tuhesabu. Lakini katika list data kupata number of event au number of sample space tunahesabu. Basi sasa basi tukisha ukishazihesabu ndipo pale utagundua kuwa hapa number of event, hapa number of sample space. Number of sample space utahesabu zote, au kama kuna group data utazijumlisha zote. Aya, number of event hapa hivyo utaangalia kile alichokuuliza. Kama amekwambia number of event, kwa hiyo utahesabu zile namba shufa zote, utaweka ngapi. Lakini kama ziko katika group data utazijumlisha zote na kugundua kuwa zipo ngapi. Aya, tuelekee kipengele kingine, tunaita probability of an event. Aya, what is probability of an event? Hii hapa tunasema ni uwiano kati ya number of event na number of sample space. Kwa hiyo kuuliza formula ya probability of an event, kwa hiyo utasema the probability of an event ni sawa sawa na kuchukua number of event divided by number of sample space, ambapo formula yake utaiona hapo hivi jinsi nilivyo simplify katika screen yako, ambao inaomaanisha kuwa hii hapa hivi ndio probability of an event. Tunaweza tukasema kwa kifupi kisimbo, unaweza kaandika hivi p mabano ukaweka e is equal to number of event, unaandika n mabano unaweka e mabano divide by kugawia number of sample space, utaandika n mabano utaweka s. Kwa hiyo tukija kuzidefine hizo, nasema whereby ile p mabano e inamaanisha probability of an event, na ile n mabano e inamaanisha number of event, na ile n mabano s inamaanisha number of sample space. Kwa formula hiyo tutasolve maswali mengi ambayo yanotatiza hapo. Kwa hiyo basi endelea kuwa pamoja nasi hapo hapo, kuna maswali mengi tutakaoanza kuyasolve. Kama una daftari chukua, nivute, weke pembeni, tusolve pamoja. Naamini kuna kitu utakachokipata.